you know, very fast. Ujenzi wa barabara ya lami yenye kilomita 105 ya Mau Mau umerejelewa baada ya siasa za mwaka 2022 kufanya ujenzi huo kusitishwa. Serikali imetenga takriban bilioni 1.5 kwenye mradi huo unaotarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka ujao. Ujenzi wa barabara hiyo ya Mau Mau utafaidi sana wakazi wa eneo bunge la Lari ambao kilomita 80 zinapitia, na hivyo kutafungua vijiji ambavyo havijawahi pata barabara za lami. Bunge wa Lari Mburu Kahangara anasema kuwa atahakikisha kuwa mradi huo umekamilika kwa manufaa ya wakazi. Itatusaidia na mambo mengi. Mambo ya kubeba majani chai na mambo ya kutoa ya chakula. Pesa tulikuwa tunakatwa kwa factory ya barabara, sasa itarudi kwa mkulima. Kwa hivyo mkulima wa majani chai atakuwa na pesa mingi. Hata mashamba yetu lazima ipade bei. Maana sasa hapa watu watararo akienda Nairobi, baada ya kwenda kukaa Ruai na pangine watakuwa nakaa hapa. Hata manyumba tunajua bei yake itapanda, maziwa vile vile. Majani chai tunajua hatutasukuma maroli tena ya majani. Tangu nikuwa mtoto mdogo mimi sijaiona lami Lari. Lakini sasa tumeipata. Mpango huu wa barabara za Mau Mau tuko na zaidi ya kilomita 80. Going to 100, karibu kilomita 100 ziko katika constituency ya Lari. Atatusaidia sana. Hakuna mtu atatembea kilomita 2 kidogo kufika kwa lami. Itakuwa zimetusaidia sana na tutaendelea kuomba. Wakimaliza hizi tuingilie zingine ambazo ziko katikati, then area yetu itakuwa imefunguka vilivyo. The road length is 105 kilometers, a project of 4.5 billion. The initial contract period was 3 years, but it has been extended by about 1 year, so we expect that the project to be complete by next year. Mahakama ya Makadara imefahamishwa kuwa aliyekuwa kiongozi wa zamani wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga aliachiliwa huru usiku wa kuamkia Jumatatu na watu